Wacha kutoroka wananchi bwana. Wacha kunitoroka mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga tia gas nimefanya nini? Tumefanya nini tunapigwa tia gas? What have we done? Ndio huyo OCS huyu kwa nini anatoroka wananchi? Unakimbia kwa nini? Tuambie unanipiga tia gas tumefanya nini? What have we done? Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana. Bwana OCS. OCS we are looking to you bwana. Why you here that you are running? You know our office is here. We are with you. Why are you kidding us? Tumekosa nini kuimba hapa tu kuimba. Bwana OCS. Thank you.